Una gitarascia, sì. Naam, basi mtazamaji na vile vile msikilizaji ambao unatufuatilia kwa sasa moja kwa moja, unatambua kwamba basi inakuwa na wakati mwingine wa kipekee zaidi. Labda ni mara ya kwanza ama ni mara yako ya nyingine tena kuweza kukutana nasi hapa kwenye mtandao huu, kwenye runinga yako hii kupitia mtandao. Ni wakati mwingine wa kipekee sana, basi tunafurahia kuweza kuwa nawe, na kwa kweli kama unavyoona hapo kwenye runinga yako ama kwenye simu ya kwako, basi ni wakati wa kipekee kabisa ambapo tunakupasha matukio mbalimbali ambayo yanakuwa yanajiri hapa katika kaunti zetu 47 na bara la Afrika na hata ulimwengu mzima. Kuna mambo muhimu sana ambayo moja kwa moja tutaweza kuyazungumzia, lakini kwanza kabisa basi tutaanza kwa kujitambulisha. Na kwa njia kipekee kabisa basi, mimi naitwa Fernandez. Na mimi naitwa Joel Mburia. Karibu sana bwana Joel. Naam, asante. Natumai kwamba basi yapo mengi sana ambayo unayaona unayasikia kama mwanahabari. Naam. Na ni vizuri wale ambao wanatufuatilia pia wakaweze kuhabarika. Naam, kuna mengi ambayo ni matukio ya hapa na pale, haswa humu nchini, duniani na tuseme vitengo vyote vya dunia. Mm-hmm. Na tutaweza leo kuwapatia kwa japo kwa kifupi, lakini tutawatajia mengi ambayo yamekuwa yakitokea jana, juzi na hii leo, ambayo yanapotokea hivi ni vizuri nyinyi watazamaji muweze kuona na muweze kuelewa dunia inaenda vipi. Kwa kweli kabisa, manake kama wanahabari basi inakuwa ni jukumu letu tuweze kukupasha wewe mtazamaji ni yapi ambayo yanajiri. Hivi punde tayari tumeona mambo mengi yanakuwa yanafanyika kisiasa. Kwanza tuanzie hapa katika taifa letu la Kenya. Swala nzima la kisiasa bwana Joel limekuwa sasa limekita mizizi. Unadhani ndio 2022 imefika? Naam. Naam. Kila mwanasiasa ako mbioni. Na watazamaji, ni vizuri tu yaseme kwamba kama jana ilikuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 25. Tarehe 25. Na kulikuwa na kisa fulani kilitokea upande wa Taveta ambapo mazishi aliyekuwa MCA wa Maho yalikumbwa na ghasia. Aha. Ambapo polisi waliweza kukimbizana na wananchi wakiwaambia kwamba si vizuri wahudhurie mazishi yale. Na ukumbuke kwamba wananchi hawa ndo waliomchagua yule marehemu. Imagine, na kwa sababu ni wakati wa mwisho kuweza kumuaga aga, wakadhani labda itakuwa ni vyema zaidi, lakini huenda hawakuwa wanatumia labda vigezo vya COVID-19. Naam, walitumia hivyo vigezo wakisema kwamba wingi wa watu unaweza ikasababisha usambao wa virusi hivyo vya corona. Lakini hata hivyo nasikia kwamba walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu mdogo wa rais Uhuru Kenyatta ama William Ruto, Mheshimiwa William Ruto alikuwa anakuja mahali pale kupeana pole kwa familia ile. Kwa hivyo nikasikia kwamba wengi wanatoa maoni tofauti, lakini ikasemekana kwamba Ruto mwenyewe akasema kwamba walikuwa wanazuiliwa kwa sababu yeye alikuwa ni mgeni katika boma ile. Kwa hiyo ikaonekana labda kwa upande wale ambao ni wandani wa naibu rais William Ruto, wakaona labda ilikuwa ni moja wapo ya political weapon ama political strategy. Naam. Ilikuwa ni zana ya kisiasa kuweza kumpatia watu wachache zaidi wa kuweza kumsikiliza. Naam, na wale ambao walikuwa wameandamana na naibu wa rais akina Aisha Jumwa na wengine walidai kwamba ni kwa nini mazishi ya mwenda zake MCA yanakumbwa na ghasia kama hizi na ni mtu mdogo. Na sehemu zingine za Kenya tunaona mazishi yanafanyika na watu wanakwenda kwa wingi na shamla shamla zinafanywa. Kwani wakajiuliza maswali ama wakaambia wananchi, kwani corona iko Taveta peke yake? Ikasemekana kwamba ule ni mkono wa kisiasa na pengine ilifanyika vile kuweza kucheza mchezo wa kisiasa. Aha. Naam. Kwa kweli basi ni tukio ambalo liweza kuzua tumbo joto kwa wale ambao waliweza kufika pale na wale ambao hawakufika ambao wanapata taarifa hizi. Maanake walibaki pale wakishangaa wakiona kwamba kuna kuwa namna gani. Lakini bwana Joel, tukizungumza swala hili kiundani zaidi, tunalifuatanisha vile vile na vipi taifa limekuwa katika kufuatilia taarifa za kisiasa tangu swala nzima la BBI kuweza kusitishwa na koti na mahakama. Naam. Na yote haya cha ajabu ni kwamba yanamlenga bado naibu rais William. Naam. Ni kwamba BBI pia imekuwa ni kigezo muhimu katika siasa za Kenya. Na ni kwamba kila mwanasiasa anacheza kwake, na Waswahili wanasema mtu anavuta kamba upande wake. Naam. Waswahili wanasema kwamba kila mwamba ngoma huvuta kwake. Na diposa vikundi vingine vinasema BBI ni nzuri, vingine vinapinga. Na kule koti iliposimamisha BBI,
wengi wanadai kwamba ni kigezo pia cha kisiasa. Lakini koti ilitaja mambo mawili matatu muhimu, na inasema kwamba wale wawakilishi bunge kote nchini katika kaunti zetu 47 inasemekana walihongwa, walikula mlungura wa shilingi milioni 2 kila mtu ili waweze kuharakisha hali hiyo ya bibi kuipitisha mara moja. Na waseme kwamba ni kitabu kizuri, ni sheria nzuri, na kwamba katiba ibadilishwe jinsi bibi ilivyokuwa inapendekeza. Na wakataja pia kwamba ni kwa nini mswada huo wa BBI ama hiyo shughuli nzima haikuhusisha mwananchi. Na wakachambua wakasema kwamba katiba ya Kenya, nguvu zote kulingana na katiba ya Kenya ni za mwananchi. Sovereign power yote iko kwa mikono ya mwananchi, na hakuhusishwa katika hiyo vita, hiyo safari yote ya BBI. Nafikiri kwa mara ya pili nchini Kenya katika uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta tumeona mahakama ikiweza kuweka historia. Naam. Kwa mara ya kwanza ilikuwa ni pale ambapo basi 2017 elections zilibidi basi ziweze kuwa nullified. Kabisa. Na wakarudi tena kwenye debe. Na this time round tunaona basi mahakama imesimama kidete vile vile kuweza kuangalia upande wa haki uko wapi kuhusiana na swala nzima la BBI. Na pale basi ikaonekana ilibidi safari hiyo iweze kusitishwa, lakini wakasema kwamba bado yapo mengi ambayo anazidi kupanga. Wacha tutaona itaweza kuwa namna gani. Lakini hivi punde basi nafikiri bwana Joel, tangu swala nzima la BBI iweze kupita, Wakenya wengi sana basi walionekana kuweza kumfuatilia sasa naibu rais William Ruto zaidi. Na kuona vipi kinara ODM sawia na Rais Uhuru Kenyatta wanaendesha mambo yao. Na tangu jana na juzi tukaona pale rais alipokuwa anahojiwa na wanahabari pale katika Ikulu, akasema inawezekana kwamba sio vyema mtu kuwepo ndani ya chama kimoja cha Jubilee na kuonekana kutengeneza chama chake akiwa bado yupo pale kwenye Jubilee. Naam. Itakuwa ni vyema basi labda aweze kujiuzulu, aanzishe chama chake na aweze kuenda kivyake. Lakini naibu rais William Ruto akaona basi hapa inaenda ikawa ni mimi ninasemwa, kwa hivyo itabidi niweze kujibu mara moja. Akasema kwamba kujiuzulu hayupo tayari, yeye anaendelea kuwa ndani ya serikali na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Naam. Na pia nakumbuka akiwa Taveta jana alitaja kitu kama hicho, akasema kwamba yeye he is a man of vision na ako na mission kubwa. Na anasema mission yake kubwa ni kutaka kwamba wananchi wa kawaida, mama mboga na wengine, wawe tayari kuinuka kimaisha na kuliko kukimbizana na kutumia mamilioni ya pesa kutengeneza vitu kama BBI na vingine, yawe yakitumika mamilioni hayo ya pesa kuinua maisha ya mwananchi. Kwa hivyo akasema yeye hayuko tayari na anaendelea, hawezi kuinua mkono. Kwa hiyo yupo tayari kuweza kuona ni vipi swala zima la 2022 na mtampata akiwa ndani ya serikali. Naam. Na wengi wanasema kwamba siasa ni mchezo, ni interest, ni nivuta ni kuvute, na iwapo unanifaa na kufaa. Huwa hakuna wale maadui wa kisiasa wa kukita. Ni mnakosana leo kwa wakati kesho, huo kwa wakati huo kesho mnarudiana mnashikana mkono. Lakini inapofikia katika swala zima la kukosana wakati huo wa kisiasa, unajua swahili wanasema faili wawili wanapopigana, wale basi nyasi ndio inakuwa inaumia zaidi. Ni kweli. Kwa hiyo utapata kwamba wale wananchi ambao ni wandani zaidi wa viongozi hawa, kwao labda uende kawa wanaichukulia kwa uzito zaidi, kiasi cha kwamba basi mizozano inakuwa inatokea ambalo ni jambo halifai. Ni kweli. Mwisho siku wale watapatana wakati wanahitaji kupatana, na uende wakakwaruzana wakati ambapo labda wanahitaji kuwa na maoni tofauti. Kabisa, kabisa. Hata mwananchi anafaa kuelewa kwamba wakati anaona kwa televisheni ama kwa runinga viongozi wanapigana kwa maneno, huwa wale jamani marafiki sana. Kwa hivyo pengine wanatofautiana tu zile hisia zao na mipangilio yao ya kisiasa, lakini ndani ya roho zao wao ni watu wanajuana, wanatoka mbali. Sasa wenye wanadanganyika ama wenye tutaumia zaidi iwapo tutafuata hivyo ni sisi wananchi. Bila shaka. Naam. Na pia vile vile leo zipo taarifa ambazo wananchi wanakuwa wanazifuatilia. Hizi za hivi punde si za kitambo vile, manake kuna swala nzima la naibu rais William Ruto na ulinzi wake. Na ni swala ambalo linahusisha vipi security yake inakuwa kutokana na barua ambayo ameweza kuandikiwa. Nafikiri unafahamu swala hili. Naam. Ni kwamba leo tumeona kwa taarifa zetu za habari humu nchini kwamba walinzi wale haswa walinzi wa GSU wa naibu rais wameweza kutolewa na akawekewa walinzi wengine
ambao ni kutoka katika jeshi la polisi tawala, wa utawala. Na hapo watu wakaanza kujiuliza maswali, ni kwa nini wale walinzi wake ambao wamezoea wameondolewa na kuleta wengine. Lakini pengine serikali ina mpangilio wake wa kuweka walinzi, wezi ukajua mchezo wao ndani kwamba lazima hawa wamekaa hapa muda fulani wabadilishwe waweke wengine. By the way, inaweza kuwa ni strategy ya kuweza kumfanyia relocation pale kwa wale walinzi wake. Naam, pia wengine waweze kufanya hivyo. Na vile vile basi tukiangalia pale kwenye mtandao kuna shabiki anasema kwamba hawa wazee waliochaguliwa wanafaa kusisitiza amani, na askari kazi yao ni kudumisha amani, sio kuvuruga mambo ya wananchi. Anadai mambo ya Taveta juzi, sio? Nafikiri ni mambo ya Taveta. Naitwa Jeffire Stone. Naam, asante sana mtazamaji wetu ama msikilizaji wetu ambaye unafuatilia. Ni kwamba ni kweli polisi anafuata sheria, nano anafuata amri. Na anapoambiwa afuate amri huwa harudi nyuma. Akiambiwa zuia watu fulani kwa sababu fulani, hawezi akauliza swali. Na akiambiwa sasa ni kufanya kitu fulani, anafuata sheria ya wakubwa wake. Kwa hivyo pale hatuwezi kumlaumu polisi, pengine tuwalaumu ambao pengine waliingilia hali ile. Pengine ama wizara ya afya pengine iliandika barua ikasema yale mazishi yasiwe na watu wengi kutokana na msambao wa corona. Huwezi ukajua mpangilio wa serikali pia. Lakini hata hivyo hakuna mwananchi aliyeumizwa, japo waliwekwa mbali wakati wa mazishi, na mazishi yakafanywa tu na watu wachache pamoja na familia. Japo naibu rais alipeana pole yake pale ndani, akafaulu kuhutubia na baadaye akatoka. Naam. Kwa kweli basi ilikuwa ni nafasi ambapo wengi walitamani sana kuweza kupata hiyo nafasi, lakini kawa labda kumekuwa namna hiyo. Na basi katika swala hilo la ulinzi wake tutatazamia kwamba labda kufikia kesho tutaweza kujua mwafaka kamili, manake it is obvious wananchi wanasubiri kusikia naibu rais yeye mwenyewe swala hili ataweza kulizungumzia namna gani, kulingana na vile watu wanakuwa wanalifuatilia kwa sasa hivi. Ni kweli lazima tusubiri, na lamno ni kuweza kusubiri kuwe na amani na tunatulia, ili Kenya iendelee mbele pasina purukushani ama maisha ya watu kuharibiwa. Naam, bila shaka. Na vile vile swala lingine ambalo kando na kisiasa, sasa manake najua siasa zipo siku zote, sasa hivi kuna swala ambalo pia katika ulimwengu watu wengi wanakuwa wanalifuatilia sana. Naam. Kuhusiana na vipi swala nzima la amani pale nchini Afghanistan kwa nafanyika. Labda mtu atajiuliza kwa nini tuzungumzie Afghanistan? Ni kwa sababu haijawahi tokea ulimwenguni. Sijui kama nitawaita magaidi ama nitawaita watu ambao ni anti-government mission kuweza kufaulu kuiteka serikali na kuchukua mamlaka na kiasi cha kwamba wako tayari kutangaza rais wao. Naam. Ni jambo ambalo basi limetokea Afghanistan na ili ni jambo la kihistoria, sasa tunaweza tukasema. Ni kweli kwamba nchi nyingi zina watu ambao ni waasi. Na wakifanya hivyo ni kumaanisha kwamba wana nguvu ama pengine wana support kutoka ndani. Na mara nyingine unaweza kukuta kwamba waasi wale wana malengo fulani ya kuchukua pengine serikali na kuendesha mipangilio ya nchi. Lakini hata hivyo tunapozungumzia masuala kama hayo, ujue kwamba Afghanistan ni mbali, lakini hata hivyo kiuchumi inaweza ika affect ama ikaguza nchi za Afrika na ikaguza kwa mfano nchi ya Kenya, kwa mfano tuseme iwapo Kenya ilikuwa inategemea mafuta ama sehemu fulani ya maendeleo kutoka kule. Manake hizi ni nchi za mafuta. Ni nchi za mafuta, itaweza kuwa ita affect uchumi wa Kenya kwa kiwango fulani na Afrika kwa jumla. Kwa hivyo wanapopigana kule sio raha kwa Afrika ama kwa nchi kama ya Kenya. Naam. Manake kwa sasa tunapozungumza ni kwamba inasemekana kwamba wale ambao ni wasichana ambao wanasoma katika shule za bweni tunaita boarding school. Naam. Inasemekana itabidi waletwe Rwanda, hapa Eastern Africa kwa sababu ya swala hilo la kiusalama. Lakini hata tunapozungumza sasa hivi, imagine kuna watu wengi sana pale ambao wanahitajika kutoka katika taifa hilo, manake wale viongozi wa Taliban ambao wamelichukua taifa wanasema basi mtu yote ambaye hayupo tayari kuwepo katika uongozi wetu itabidi atafute makao kufikia Agosti tarehe 31. Na hili ni wazo ambalo pia taifa la Marekani ambalo limesema kwamba wao pia wapo tayari kutoa raia wao kufikia tarehe 31 mwezi huu. Unajua leo ni tarehe 26. Naam, naam. Kwa hiyo kuna wale wa Kenya ambao pia wanapenda kufanya kazi, tunaita kufanya kazi majuu. Majuu. Unajua Qatar ni moja wapo ya
sehemu ambapo Wakenya wengi wanafanya kazi. Mm-hmm. Na huyu kiongozi wa Taliban amekuwa akiishi hapo Qatar all the time. All the time, yeah. Hivi majuzi tu ndo amerudi pale Afghanistan alipoona kwamba basi wameshinda, mm-hmm, na yupo tayari sasa kuchukua nafasi kama rais. Kabisa, kabisa. Kwa hiyo utapata kwamba basi ni hali ya hatari, mm-hmm, sio jambo la kufurahia, maanake wapo watu ambao wanapata shida sana. Mm-hmm. Na as you're talking, muda wa sali moja lililopita, tayari kulitokea mlipuko pale. Mm-hmm. Kulitokea mlipuko karibu na uwanja wa ndege ambao kwa kweli ulikuwa unatumika sana, mm-hmm, kuweza kuwasafirisha wale ambao wanatoka katika taifa hilo wakihofia usalama. Naam. Ni kumaanisha kwamba pia vifo vya watu wasio na hatia wanafariki, watoto, kina mama, na pengine boma zao kuharibiwa. Ni suala ambalo tutaweza kuendelea kufuatilia na watazamaji tu wetu kiwaambia yanayojiri punde baada tunapopata habari zile. Bila shaka. Naam. Na kwa kuongeza tu kidogo kuhusiana na taarifa hizo, manake pia naona muda pale unazidi kutupa kisoga, ni kwamba katika taifa lile for the first time, mm-hmm, katika ulimwengu hatujai kuona abiria wakibebwa na ndege ya mizigo. Mm-hmm. Lakini pale unaweza kujiuliza inatokea vipi, lakini tangu jana basi abiria wamekuwa nabeba na ndege za mizigo. Mm-hmm. Paka wengine wanadaiwa kuanguka kutoka kwa ndege hadi chini. Uh-huh. Wakati ndege inapaa kwa sababu unajua kuna zile safety belt, hakuna vitu kama hivyo. Ni kweli. Tayari watu wanasuka wanasukumana pale kuona ni vipi, nani ataingia, nani atabaki nyuma. Maana mm-hmm, watu ni maelfu ambao wanataka kurudi katika nchi zao. Naam. Labda bwana Joel, hili tunaweza chukua kama mfano. Mm-hmm. Watu wanapochezea amani ambayo ipo, kwa mfano, mm-hmm, amani ambayo tunaenjoy hapa nchini Kenya. Mm-hmm. Wakati tunaichezea, basi tujue kwamba inapofika wakati hakuna amani, mambo haya yakatokea, mm-hmm, ni jambo la kugadhabisha sana. Ni kweli kwamba wananchi tunawahimiza kwamba ni vizuri kudumisha amani, na hasa wanasiasa ambao wanaendesha siasa zao wajue kwamba wanapoharibu Kenya ama nchi yao nyingine ya kisiasa, maisha ya mwananchi wa kawaida ndio yanaharibika, na hapo hapo amani inapokosa, elimu, biashara na mambo mengine yatakoseka, kumaanisha kwamba nchi itasimama. Kwa hivyo tunapopiga siasa pia tuhimizane kwamba ni vizuri kudumisha amani, na nchi kama ile unapoona watu wanakimbizwa kubebwa na ndege, ni vile wamehangaika na wakashindwa, watafanya nini? Wanajaribu pengine kukimbilia kwingine kupata amani. Bila shaka wanajaribu kuona ni vipi nitapata usaidizi mahali popote. Kabisa. Kwa hiyo haya ndio mambo ambayo yanakuwa yanafanyika ulimwenguni. Yapo mambo mengi sana bwana Jules yanakuwa yanafanyika. Mm-hmm. Tukichukua mfano tu wa swala la Afghanistan, kuna vile ilikuwa limetokea hivyo. Mm-hmm. Israel, unajua pia mwaka huu Israel pale swala nzima la wao kupigana na wale wa Palestina. Mm-hmm. Limekuwa pia ni swala la kuangaliwa sana, na sio kwamba basi sasa hivi mapigano hayapo pale, lakini walisitisha. Naam. Kumaanisha zile tarehe ambazo waliweka zikipita, kama mm-hmm, hawajaweza kuwafikia wale ambao walitaka, huenda pia mambo yakawa sio mazuri. Ndiyo. Lakini umekuwa ukisikia watu wanazungumzia hili swala la Third World War. Yes. Na vitu kama hivi ndio vinaweza vikasababisha mapigano ya ulimwengu mzima, kama ulivyokuwa unasema kwamba tunaweza tukaona kwamba labda Afghanistan iko mbali sana. Mm-hmm. Lakini tujue kwamba yapo yale mataifa ambayo kuna interest katika taifa lile. Mm-hmm. Na kuna ule muungano wa mataifa. Yes. So lilo wakiliingilia basi kusupport na kufanya nini, utapata uchumi lazima utaweza kuathirika. Ni kweli, ni kweli. Na viongozi wa nchi hizo ama nchi jirani ama nchi marafiki, mm-hmm, wanapokutana na kuzungumza swala hili, huenda mm-hmm, likafikia mwisho na kukawa na maelewano. Na. Kwa sababu wazee wanapoketi, wazee wa nchi kama ya Kenya, marais wa nchi zingine, mm-hmm, wakiketi definitely kutakuwa na amani. Naam. Kabisa. Bila shaka. Kwa hiyo basi mtazamaji, wakati tunamalizia mazungumzo haya sehemu hii ya kwanza, ni kwamba tujue swala zima la amani ni swala la kipekee sana, hasa wakati sasa hivi tunasema political temperatures, ama swala zima la kisiasa limekuwa linakita mizizi sana. Mm-hmm. Tuweze kuona tutakaa namna gani. Kwa kujua mwanasiasa atakuja na ataenda, lakini yule ndugu yako pale nyumbani, mm-hmm, siku zote yuko pale pale. Ni kweli. Bila shaka. Asante kabisa mwananchi kwa kuwa nasi wewe mtazamaji, na masuala yote ambayo tunayazungumza hapa tunayafuatilia moja baada ya swala lingine, ili uweze kuwa unaelewa kila siku, kila wakati, ni nini kinajiri nchini na nje ya taifa hili la Kenya. Bila shaka. Na. Zidi kuwa nasi. Mimi nimekueleza naitwa Fernandez Fernandez. Nami naitwa Joel Mburia. Zidi kuwepo ndani ya habari zetu, nituzidi kukupasha zaidi. Asante kabisa mtazamaji wetu.